Yes. Oh yes. Oh yes. Oh my goodness. And Wanaume wa Nairobi, you need to congratulate yourselves. Can you live among these beautiful ladies and you're faithful? Faithful to your work and your ninia careers. You are faithful. Mujipigie makofi wanaume. Ndio maana nasema jioni nyote mliolemewa na mizigo. Nanyi mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe then? In my book of confidence. Ukiwa na confidence you can sell something you don't even buy. Lakini unauzia mtu. Hii ni idea watu wa insurance. Nikiwa high school, our prefect alikuwa anaandika a whole foolscap ya majina ya noisemakers na hajafanya humwa. Confidence, confidence. Confidence. Ni kama hawa vijana wako town kila siku wanatembea na magitaa wamebeba hivi. Na amejua wimbo moja anatembea na sasa kama sisi wote tutembea na kila kitu. Hawa wasichana wako koinage watembea na vitanda. Confidence. Confidence. Sema confidence. Sirio. Mnataka kuona imani? Danse, danse. Danse, bumura. Bumura, danse, bumura. Bumura. Danse, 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 kuna watu wanasema nakula maneno ati oo hiyo sio Kiganda. Oh, umetoka Dubai ulijulia wapi kijana? You can never know the difference. You never know the difference. Lakini ni ukweli nakula maneno lakini I'm doing it with God. With God every day. Sio ndio kitu naambia. One of the day. Inuka, inua. Karibu. No. I have been researching. Nimekuwa Nairobi sio siku nyingi. I have been researching. And I want to congratulate the Kisii people. Kama kuna mtu kutoka Kisii, piga ma. Usipiga duru baba. Usipiga duru, sema tu oye, itatoka kama duru. Sema oye. Oye. Sio? Sio? Itatoka kama duru. Those are the talents hidden. Ni vile amujuagi, you have talents. But today I'm here to teach you, you might as well start learning the language. The Kisii language has three components. One, it is the fastest spoken language in the world. The fastest. Two, it is the only language where you can get injuries sustained in talking. Kwa sababu ile speed ya ulimi, unajua speed ya ulimi unaongea, unakuta unaumia huku ndani. Na ndio naambia, if you are a Kisii man, mtu akikufa akiwa na 80 years and above, hakuna haja ya postmortem, angalia huyo ulimi, labda ilikatika, akameza. Kibati bana, just. And the Kisii language is the only language where they don't have punctuation marks. Vitu kama full stop na comma hawanaga, wanaekaga manually.
That one nataka kuwafunza from the manual. Now, if you're seated next to a kisi, chukua kidole. Aye, tata. Mbuyande. In full stop. In full stop. Ukitaka kuweka koma, unakunja kidole. Lesson tutaendelea nazo. Ladies, I love you. I love you because of one thing. Ile kazi mnatufanyisha tukikibishana huku Nairobi, dunia izunguke. You are. And I'm going to take this opportunity to dedicate a song to all the ladies. I want to compare the courage of Nigerians and the courage of Kenyans. And I'm going to do it honorably, you know. Honorably, you know. Honorably. Wanaume kuna njia aina nyingi za kunona. Unaweza pigwa, unone. Unaweza enda gym, unone. Lakini ya tatu ambayo ni ya muhimu sana. Unaweza pitia katika food yaliye karibu na atengeneze shati yako iwe dogo. Yoneshe, you know. Yoneshe, masquebes. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh, hile, baby, safa de culo mi tempa. Ada. Baby, na sugar, sugar, yo. Everybody, the way, who takin' no more. He said, mama, da, and na supo na moni kila mo. I don't want no pete, pete beya, ada, ada. That one is all the ladies. From Nigeria. Now, from Kenya. Quand tu t'as monté la wanyama, quand la bouteille a mouillé, mama, tu es là, wimbo mwenyewe umeanza vizuri. Nilikupenda kama mshele na nyama. Beautiful. Ama kuku ambayo imewekwa aromati. Beautiful. Shida yangu ni hii guruneti. Inafanya nini kwa chakula? Inafanya nini kwa chakula?